Nguvu tunazo. Nia tunayo. Na vitendea kazi vile vile unavyo. Njini? Mipango. Njini? Mipango. Huyu binti anatikesa madegete. Nete. Huyu binti ni chale. Nete. Huyu binti ni mgeza. Nete. Nani hii inaitwa ndege nani ndege loshe nani sabuni. Sasa sister. Auna. Viazi nusu. Jamani mnasemaje nani? Hapana. Niambie. Ni kawaida tu mambo vipi? Safi. Unakana mambo yale sio mambo si mabaya. Yaani mpumufu ende. Sijui mimi bado sijaoa. Na lengo langu kwamba ni mtu kama wewe ili maisha unajua dunia. Ina jengo na wawili. Kwa hiyo kuwa uhuru tu yani kwamba mimi nataka nielewe. Sister. Bwana haina haja maneno mengi. Hapa sisi tunaangalia tu ni hela yako. Sasa na hii. Jamani si nimeshakwambia si mambo tu mueleweke. Wapi njoo? Wapi mnapatikana? Sio darasani. Sasa mnapatikana wapi? Yaani msikie. Ah bwana umetupenda. Ah wako tayari na hela. Ah yani hapa sisi tumezaliwa benki. Yaani hela ndugu zetu tungezaliwa hospitali malazi. Tunatoka hapa mjini madanga. Ah. Wewe sisi mtoto mjini sisi mtoto mjini. Sasa okay. Wapi mota gani mko? Si hapo nyuma nyumba hapo. Hapa kwa mzee nani? Hapo kwa mzee kwa mzee nani Chrysostom yule. Ah, pale. Okay, mchungaji Chrysostom nini Chrysostom yule kwa nyuma. Ah, okay. Nifahamu pale sisi. Basi sasa tufanyeje? Tunaondoka sasa hivi. Na wewe nawe? Eh? Karibuni nyumbani basi tuende moja kwa moja. Ah, tunaenda nyumbani. Tuna nyumba yetu. Mko tayari tunachukua tunaenda. Kama mko tayari. Ila kama mtaweza mtakuja hata baadaye tunatoka. Maelekezo tu sisi tunaweza tukaja hata baadaye. Basi kama hivyo basi njoni baadaye basi kama sasa fanyeni hivi. Hai ili maisha yaendelee. Chukua hii. Njoni. Nauli. Wewe taxi. Sio kutupa hii. Sio kutupa hii. Wewe tuangaliaje hebu niangalia mtoto angalia. Basi angalia. Basi basi shika hii. Shinga hii hapa ya kwako. Hii ya kwako wewe. Ya shika hii. Hii ni sasa. Neuli afu baadaye tutakuja chini. Kama neuli sawa. Umepanda daladala, umepanda bodaboda. Alafu wewe mtaka kuja. Mje na chipsi. Chips kuku. Nini? Weka simu. Namba. Eh, wewe simu ni mbona ndogo? Mazoea masimu makubwa. Simu gani hiyo? La. Ah, shika. Hiyo namba yetu hiyo. Inaenda WhatsApp, Instagram kila kitu natupata. Ah. Bana. Yule mwingine. Sasa yule mwingine. Hello. Sema. Ngoja sasa waje wapambane na tutawatandika. Ngoja watakoma kurika. Kurika. Wapi? Nini mipango? Nini mipango? Nini? Mipango. Nini? Mipango kabisa. Kurika sasa. Hadi, ngombe. Ngoja. Wagani. Semeni. Aba. Eh, si wewe maneno. Mambo vipi? Safi vipi? Safi wani. Ah, tumetembea huko, tumepita kwenye kona hapo. Kina nani kwanza? Mbona sisiwaelewi? Sisi ni wale vijana mlikuta pale si. Pale dukani. Tumehangaika sana tumepita mpaka kwa Kasagara huko kwa Kasagara. Sawa, niambie. Shida gani? Ande umekuja. Ndio tumekuja. Bi. Njoo shosti. Wamekuja madanga. Tumehangaika sana. Tumepita paka kwa Nzekasagara huko, mara Nzekasagara tukazunguka hapo. Kuna mbaya yupo Geita huko. Tumemulisa hama pale. Tumeshahama pale.
kama bahati wamekuja mambo sasa safi ndio basi tukakae sehemu sio mimi sehemu tukae bahati tumeshaambia hapa ndio kwetu ndio kila kitu kama mmekuja na hela kalisana kwani kuna tatizo hela sisi sisi tumezaliwa bei swala la hela lina tatizo tunakaa swala hela sio ni hela swala hela kama nyama zenu wa benki wanataka kwanza hela hapo ndio tunakuja kutoka. Sasa jamani makubaliano yetu msimbe. Haya basi haina shida. Shilingi ngapi? Haina shida. Tupe laki moja. Hiyo akujiandaa kwa sababu makeup yenyewe. Makeup yenyewe shilingi ngapi? Hapa sijaweka nywele, sijaweka wig, sijaenda salon, sijapaka hata lip shine. Lipstick tu yenyewe. 24. Sasa fanyeni hivi basi. Sawa. Hamsini wote wawili. Aha. Laki jamani jamani tumesema haya kuna hapa sema sawa 60 fanya 40 fanya 40 basi haraka muda unaenda mwanangu fanye mambo haya fanye mambo haina shida kwani nini bwana sisi kutumia hela mbona kawaida tu swala la hela ni mambo ya kawaida unajua matumizi ya simu ngapi 80 ah tunalipa kila mtu mmoja namna gani basi tumejipanga bwana bwana hesabu wewe hasa chap chap na hesabu mbona jamani hiyo ya kwako ah nisema ya mwenzangu ah nisi bintu jiandae subiri sikajiandae basi haina shida ina shida ni nyinyi tu sawa sisi tunataka majambo mwanamke lazima ujiandae mazingira kwa hiyo sisi nimevaa tokea mchana tokea asubuhi mpaka sisi tujabadilisha wewe nitabadilisha hapa nikwambie kitu hapa tupige pige sitoni tupeleke Geita lazima mseka sagala mwambie msee tutengenezee maandalizi safi. Sili anatupokea pale? Eh anatupokea. Na mimi ninamfahamu Nzeka Shagala. Hana noma. Yaani Nzeka Shagala yule mimi yule si tulisoma wote yule. Maneno yako sawa. Okay, twendeni basi. Haina shida. Mida hii. Twendeni. Twende wapi? Ah bado? Bado kumbe. Simu usika wewe. Yaani bado ni. Anasema wewe simu usika. Somo usika vipi? Ah kwa hili lililotuleta wewe simu usika. Tusameane. Mtafuta nani? Kuna dada kuna tulifanya maongezi na dada fulani hivi. Unamtafuta nani? Sawa, ngoja. Sasa kuna huyu nani alikuwa hapa? Nani? Kuna masista do wewe. Wako masista. Bana Sharo. Black na yeye white white. Sharo. Hebu njoo mara moja hapa. Naona kuna tatizo hapa. Nyinyi ni wezi? Hakuna blog. Vipi? Nyinyi ni wezi? Kuna shida gani? Kuna mwanamke mmoja. Wawili. Mwanamke nyeusi. Amenenepwa. Sawa. Alafu kuna mwanamke mmoja nyeupe. Huku juu kama nyigu, huku chini sasa. Nyie mnachukua wakati ndio mnachukua kama nyie ndio mnachukua wake zetu. Nyie kwamba? Nyie mnachukua wake zetu. Yaani wao kwambi. Ngoja njoo. Nyie ndio mnachukua wake zetu. Bora tusubiri. Mnachukua wake zetu. Ngojeni basi. Sisi. Oya, hebu subiri nani? Wake zetu. Ngojeni. Mnachukua wake zetu. Sisi. Mnachukua wake zetu. Tabani. Inuka juu mwenyewe. Inuka juu mwenyewe. Inuka juu mwenyewe. Inuka. Tulio. Inuka juu. Tulipokutana nao wapi? Inuka juu. Ndio inuka. Afu wewe. Nani ndio kuba? Hawa nachukua kumbe wake zetu wewe. Ya. Chukua wake zetu nyie. Bibi piga huko. Piga na huko bila pivu. Piga na huko. Bila. Ngoja ni mwenye nchi. Piga. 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 Nachukua wake zetu. Nachukua wake zetu. Inuka. Inuka juu inuka. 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 Tembea. Kama tu piga. Pat. Tumewa maliza. Hapa ndio mjini. Mjini. Mipango. Mipango. Oyo bete. Anategeza matekete. Pa. Tuhi.